Sasa atasikiza hata mambo ya bongo nilisahau. Sikiza sikiza mwagizi. Yote. Bosi wako ndio wako hapo. Bosi wangu ndio wako pale. Kuna mwingine wa Dwaria hata udhagira karaiko uwi nakonika mundie nane godhie kokoma. Uwi nakonika mundie nane godhie kokoma. Wangeshi mwana nikomosa. Kwa hiye wangeshi wali mkana kijana. Waidhaka ni mtu wa aina gani mtukana yeye pale? Jamaa namna gani? Sasa tukupatana na yeye. Lakini si mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kukupatia job sasa. Kabisa. Ule alikuwa mdogo kwanza yangu Bouncer kwanza tulianza na Jeff. Waka. Nilikuwa tumeenda mugili hapo. Na mimi nilikusupport ulikuwa umewekwa sijui huko wapi. Kwa ndani kwa tent ndani. Yes. Jamaa akanitoka kanileta kwa mlango akaniambia simama hapa. Hapa. Kana msichana wangu hapa. Msichana analipisha. Yes. Mimi niko hapo kwa mlango. Hiyo sikuwa mkubwa zaidi kama hivi. Yeye ulikuwa 72 kg, ulikuwa mdogo tu. Na ilikuwa kadogo sana. Jeff Kuria TV, be a champion. Yes, aduare makoretwo makiri arumiriri awaitha kawajeni nimonete niagire na bodyguard. Na bodyguard iyo ni mundu muraihu muno. Ni makoretwo makioneka ndeyo muno ni ule koragwo eigana. Na Sunday ni twari kuria gwa Karwimbo na turi arumirana na twari mirone kuhura mundu ucio. Katoigwe kuma kurewe niwe ukiato gyakwa ni namba 8 yake ni 15 ni Bouncer ya witha kawajeni. Namna gani boss? Niko fit kabisa. Uko salama? Kabisa kabisa. Unaendeleaje? Mimi niko chonjo. Anamshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yes. Tulijuana na wewe lini kwanza? Kitambo sana nikikumbuka ni kitambo sana tukua sijui ruaka wakati wa Mugithi. Kitambo sana kulikuwa na wasanii wengi. Ndio nilikuwa naanza kazi yangu ya Bouncer ndio nilikuwa songa kwanza. Yes. Na ukaniweka kwa mlango. Hata sipo na ndevu hiyo enzi. Nilikuwa mdogo sana. Na nikakuachia do, yani nilikuachia do. Unajua karibu do ngili karibu 10 na kitu. Yes. Na sikuwa nakujua hiyo time. Au kuna nijua hata sikuwa nimejulikana hivi. Yes. Hiyo wakati nilikuwa naishi Dagoretti Corner. Yes. Ulikuwa na Jose? Nilikuwa na Jose. Sasa sio tujuananga na yeye kitambo sana. Very good. Na nimefurahi kukuona. Sasa majina yako labda ujitambulishe. Mimi naitwa Jeff Njiru kutoka Viga. Mimi nilizaliwa Dagoretti Corner. Nimelelewa huko. Yes. Na ulikuwa tu mkubwa tu hivi. Hata nilikuwa shule nilikuwa mtu mrefu. Nilikuwa naitwa Tolo. Ukasomea wapi Dagoretti? Nimesoma na primary na secondary. Alafu kutoka hapo sasa ukatokea mtaani. Ukatokea mtaani sasa ndio nikapata kazi yangu ya kwanza ya Bouncer ndio wakati tulikuwa tunafanya kazi pale naye pale Dwaka. Sasa hizi chakula zote unaweza maliza na one sitting. Hapa kuna mchezo, hapa kuna kitu kweli ndugu yangu. Hizi zote ni chapati hapa sio kama kuna mchezo hapa. Chapati kama 12 hivi. Unaweza piga hizo zote. Soje tu test tu tuone. Waka tuna test tu kitu once na. Unapiga. Tawasi copyright ile bodu. 12. Aiwe Jeff bara. Hawezi baliza hizi. Hawezi. Hizi hawezi. Tuko hapa na wewe. Hawezi. One sitting hivi. Tuko hapa na wewe. Unapiga tu. Na ni mtu kikeda ile shia kusimungeletea na mimi zangu 12 hapa nipige. Mteni zake hapa. Lakini siwezi baliza 12 bwana. Siwezi baliza 12. 12. Puti yake na gimme yolele. Ile kidogo hiyo. Mbuzi unaweza kula? Nusu. Nakuja mbuzi nusu tu. Na tukejia unga. Waluya bwana. Nusu kg ama. No half mbuzi. Half mbuzi. Mbuzi nusu na tukejia unga soko. We, sasa uko na kgs kama ngapi? Wanaita tu. Yote mtukikutana na ulikuwa na kg ngapi? Nilikuwa nilikuwa na 70 ama 80 hapo. Ulikuwa 70. Alama wakati wale bodyguard yao idaka. Nenda ale mundu wa mbere kumuona. It was my first ever bodyguard. Nilikuwa sikaga tu fununu. Jeff Kuria. Kwanza nilikuwa nimepelekwa pale, nilikuwa nimevaa suti. Yes. Ya black, na shati ya white. Ndio nilikuja kaniambia wewe, simama kwa mlango. Tulikuwa na msichana mmoja. Ulipatia msichana mmoja alikuwa anapisha entrance. Yes, yes. Mimi nilikuwa napiga watu stamp na wanaingia ndani. Siku yangu kwanza kupatana na yeye ilikuwa hiyo siku. We. Rongera safari 12 mara moja. 12. Na sasa vita sasa ikikuja wewe unaweza ondokea. Siku hiyo pigana siku ni kwa rusuma tu kwa rusha tu. Tupiga mtu fanye kesi. Hautaki hiyo maneno. Ni akija unasukuma unamrusha tu. Jeff na wife alinikataa ndugu yangu. Walikataa majukumu. Sababu hiyo kazi ya kupika bwana, hii kazi ya kupika, pia itakuwa inaomba. So mlikuwa wangapi kwenu? Wasichana watatu, vijana wawili. Sasa hii mwili ni ya mzae ama ni ya mama ama ni ya nani? Hii ilikuwa mzae bwana. Your father died. Hata sasa mzae ukimuona, utashtuka ni mkubwa. Bado ni bigi. Baba mwenyewe anakunyanga uji na sufuria. Babangu mzazi. Madhe anatoshanaje? Madhe tu ni bado ni mbigi. Lakini yule akulangi huyo. Nyinyi ndio umepewa. So kama tuseme for example saa ile mmeenda home Christmas mnapiki yangu nini? Nataka hadi mjipana nongo bando 2222 za chapo. Kila mtu anakuja na zake. Kwetu kwa kana dai baba yetu ndio tufika. Yeye ndio unasema yeye anakudai. Wewe ndio unamlipa. So na sasa usiku. Wewe usiku hata ukienda nyumbani saa ngapi wewe tu uko tu sawa. Mimi sishtukangi. Hadi kuenda saa 7 za usiku mimi nitafika. Sababu wakora wote atanipiga ngeta aje. Sasa wale hizo ngeta ni watu fupi. Mimi ni mrefu. Unapiga ngeta mimi niendelee tu kuenda. Na Dagoretti ni mtaa noma sana. Baya. Dagoretti ni noma. Pata kijana mdogo sasa kama yeye anakuambia kaa chini. Unja kuniambia na mdomo kaa chini. Siwezi. Haiwezi. Na saa ile watu walikuwa wanashikwa na mapolisi muenda mtaani. Wewe hakuna polisi anakukaribia. Mimi hata jeshi wa polisi hata nashukuru sana Mungu sababu hata wakati wa COVID. Sikuwa navaa mask. Lakini kwa tokana hapa naingia paka Thika town. Na kuja hivi nafika paka Nairobi. Kuna sehemu moja nilizomsha watu Nairobi. Anishanga mambo ya ID nikamuuliza ID, unaona mimi nakaa wapi? Nakaa mzungu. Ataniangalia hivi akaniambia wewe lazima nikuweke ndani. Mimi nikaendelea kuenda, kufika leo nikapata maaskari waina wananiongojea. Kwa mimi ndio nimeongojea hivi kama nimeua. Sema akaniambia wewe ingia tu kwa gari uende. Niliachiliwa tu nikaenda, wako nishika. Wewe mlikutana wapi na Waithaka? Okay, kuna wakati alikuwa amekuja OJ. Msiku yake ya kwanza. Nilikuwa nafanya small villa chini ile ya Mtoho. So nikaambiwa na Keroju, Keroju beshte yangu. Kuna msana anakuja hapa kwangu mkubwa. Na ama bozo nikaona wana nguvu. Nikaenda kwa nyumba nikadunga suti mzuri, kanyonga tai. Sasa wakati nilikuja pale kwa kaniambia wote naingiza msanii, ndio tutamtoa bado. Yoka nenda kusoma kwa gari ya Waithaka hivi. Kabidi niiname hivi, ndio nifungue kwanza hiyo mlango. Kaniuliza, "Na wewe mkubwa hivi, umostu aje huko mashinani?" Kambia mdozi kwa ngangana tukutafuta pesa, sijapata ile hali mzuri ya kusonga kwa mbele. Hapo ndio Waithaka nipatia namba yake. Kambia kesho nimpigie. Akanipigia, nikampigia simu kesho yake, nikakuja hadi kwake huku, Babonga. Tukaanza kazi naye. So, wakati unaenda kwa hizi magigs, wasichana ndio wanasumbua sana. Wasichana wanasumbua. Haidi. Wasichana wamerogwa. Wanaga merogwa si wango. Unapata kasichana zingine ndani kadogo hivi. Kanakuja, anakuambia nataka mtoto wako. Nataka unizalishe mtoto kama wewe. Sasa unashindwa. Utamzalisha kwa baba mtoto. Hakuna hawezi. Mimi mama naonanga kwa kidabu Mungu ndiye anajua tu. Lakini leo sasa unasema sijui yako sana lakini ni ulevi. Unamzungua. Unaacha tu hivyo. Kuna mtu anaweza kuambia pana wewe ukimalizana na Waithaka kuja nyumbani. Wengi. Wale brother kuja kwa mimi nipatie namba yangu nikutumie do. Ya kunywa soda. Nipatie namba. Kesho nasikia nakupigia kwamba eh, ni ule mama alikutumia dhao kwa simu. Kunywa chupa mbili. Uko aje? Another story na hapo. Na wewe utaki hiyo maneno, wewe unataka job. Nataka nipatie ile kitu bana, nianze kukona, nianze kuona nikiwa hivi. Nataka hiyo mchezo hiyo. Sasa hii kazi yako ya security, wewe sasa, wewe mwenyewe ni brand. Kwa hivyo mahali popote unaenda ni wewe. Umetrain vijana wengine? Kuna vijana wengine? Kuna vijana wangu bado wa kampuni. Mimi bado niko kampuni yangu ya security bado. So kuna kama kitu kama event, ukiniambia mimi naleta vijana wangu hapo, wanashikilia hapo bado. Mabauza tu bado. Yes. Na kuna wakati kulikuwa kunasemekana Jeff ati mtakuwa mnapewa bunduki. Nilikuwa nimesikia hiyo, lakini sasa nimeongojea kitu bwana sioni na isubiri sana. Unataka mpewe bunduki? Sana, nilikuwa nafanyana nao kazi sasa, lakini si ya kuua. Hiyo inakutisha tu yani. Yes. Na pingu. Nafunga mtu na pingu kama umeenda. Jukuna watu wanakuja kusumbua bure. Mwingine anajua hata nakuosha na pombe. Bure tu. Na wewe hujaipiga mtu? Hajaipiga mtu. Mimi kwanza nikipiga nao mtu ndugu yangu kusema tu kweli. Unajua kuna jamaa nilipiga kitambo akafaint tangu hiyo siku utakangi hiyo maneno kwa roho yangu tu. Na sasa wewe unaona unasikia Kikuyu. Kikuyu yote hakuna mtu anaweza kusengenya hata watu walikuwa wanafikiria ni Kikuyu. Mimi kuna sikia na moja moja. Sasa sikia hata nikipiga zile ngoma za mdozi wangu zile. Kiatu unavaa namba ngapi? Hii namba 15 lakini nanifinya. Hii namba 15 lakini nanifinya bwana. Wewe 15. Doagai pasta taraito goroto akana. Pasta tene. Ina nifinya sana. Hata nafanya unajua hizo zangu. Sipatangi kusana. Mimi zangu zinatokanga order. Zinatoka majundo naletewa. Siwezi pata kiatu ya duka, hata trouser hata nguo, siwezi pata ya duka. So pale dago. Unajai hata pata ka girlfriend? Yeye ndo ngoja na girlfriend huko. Mimi mjana wangu kwanza nilipata naye ni Odhika. Tukazana naye Mtoi. Afika mahali akasema, "Oh, unakula chakula mingi, hata kupikwa ni shida." Sasa nikajaribu sana nikaachana na hizo ya sago. Nikafuta na demu mwingine hapo. Demu kuangalia inakula. Ambia ai mzito. Siwezani ndugu yangu hapo. Sasa nikashindwa nini? Nakupigia baada itabonga tu. Nikangojea simu kumpiga mimi niko blacklist. So bed yako inatoshana aje? Mimi kitana nacho hizo lalia kitana ambao nalanga chini mimi. Nilalia kitana nikugeuka hivi na anguka na ile matandiko ya katikati. Kwa hivyo ulala tu chini. Mimi nimechukua mattress, nimechukua zile matandiko nikaaga chini nikangusha mattress hapo. So nalalanga hapo chini mimi. Kwa hivyo kwa sababu bed yako uko height yako ni 7. Niko 7. Niko 7. Kote muda kuna mtu anakaribia huyo hapa kuna mtu anakaribia hapo wote wako chini. Unagonjeka wewe unaenda hospitali? Nikaenda hospitali juu ndakwambia ni lini siku ya mwisho. Ni kitambo sana. Lakini sasa ukigonjeka wewe utabebwa aje bwana? Hata mimi nakaa kwa nyumba peke yangu unajua hata sifungangi nikilala. Ndio labda nipate sina nguvu ya kuamka jirani anakuja pale mlango kwanza achungulia ona niko kwa kitanda nimeshindwa. Nimefunga kwa nyumba hiyo sana nani atafungua? Nani ataweza kutoka kwa hiyo nyumba? Nifungangi. Ana ngilala na acha mlango wangu wazi tu. Hakuna mtu anaweza kuingia hapo. Afanye nini? Sasa ukiingia pale nimelala ni sina nguo na nimelala uchi hivi. Utaongojea nini? Na sasa usijisikii. Utaenda mbio. Ai. Ala kuna jamaa alikuja akabanga viatu zangu akakaa nazo karibu wiki. Tena nikaona tena nimezirudisha. Na hizi toshea. Hizo ni quest. Namba 15 hawezi va. So unapiganga tizi sasa? Gym. Asikuzi niliwachawacha kidogo. Alisema acha nikulie yenye Mungu alinipatia mwili bado. Hiyo kitu unajua ikifika maana anataka kuharibikia. Unaanza kujikokota mgongo. Kwa hivyo gari ukishika probox hivi haiwezi anainua miguu ya nyuma yote inainuka. Probox? Hai. Yote hivi. Kwa halafu naona kitu kama pombe hii. Pombe nataka watu wenye kuna pesa. Sasa nikisema nikunywe pombe, nianze kwenda pale naanza kuinutia tikuromu, sijui mnyangati, nianze kuharibika bure vijana naona wameharibika huku. Hiyo sasa ninafaa nishukue pombe zaidi kwa sababu Labda ile siku utakuwa nimepata pesa vizuri, utaanza kukunywa. Lakini kwa saa hii, yes. Wacha niwachie pesa wa kunywa kwanza. Yes. Na ikunywa baadaye. Maji kunywa, maji na kunywa kama 5 liter tu. Daily. Every day 5 liter. Yes. Mimi favorite kitabu sana chakula ni sukuma ya 200 na hiyo tukijia unga. Na kitunguu ya 50. Sitaki nyanya. Sukuma iko fry. Hapo nangongea mlima unatoroka. 2 kgs unasukuma pole pole. In how long? Dakika 30 mimi niko sawa. Bana haiwezi. 2 kg unasema nini? 30 minutes. Igonganga. Mimi nakulanga yote naangusha. Siku moja tushaenda na mdozi wangu huyu. Nilikuwa naenda job na Kuru. Yeye hotel ikapata hakuna chakula. Mimi nikaitisha mikate 2. Buffalo. Zikaletwa. Na maziwa paketi 2. Kachapa moja pa. Kwanza mdozi wangu aliniangalia akaniambia uko na shida. Wewe uko na shida wewe. Ukule mikate 2. Wewe utaoa kweli wewe? Ngamwambia mdozi. Nikipawa tu ya Mwenyezi Mungu nitafanya nini bwana? Hakuna. Unasema kama sisi tunavutanga bangi, basi unavuta excess. Kwa hivyo budget yako wewe mambo ya nyama nyama? Nyama nyama sisi, mimi sipendi nyama sana mimi. Mimi ninapenda greens. Greens nafanya unakuwa na nguvu. Nyama na jozi na kujaza nafanya unavimba vimba kwa tumbo hivi hizo stagagi. Unataka greens mimi ama mbosho hii. Sasa unaona kama mbosho kama inaweza kula nayo ugali. Hii unapiga nayo 2 kg. Inaangusha. Hata jamaa tumekuwa naye kwa kazi zetu anajua vile kazi nafanyanga. Huyu. Huyo nakafupi huyo. Hata unagadi bado nimemtoa nje. Sasa nikamrudisha tu. Nikamwambia pole mzito. Mtu watufujo. Si wafujo. Yaani kwa namtest tu nione kama anaweza react pala anataka kunipiga. Ngao ananiambia mkubwa siko la ubaya. Ngamrudisha mara moja. Ngamrudisha bado ngamwambia yes. Tulia junior anataka miniangalia macho kubwa hivi. Unajua huyo anataka wanajuana. Sasa nitulie nikacheza chini. Mbona unainua watu juu hivyo? Unajua kuleta kisirani kwa klabu. Sina wakati wa kukupiga mimi. Mimi wakati wangu kutoa tu nje. Na mimi nakuchomonga nje kitaratibu tu. Tena mkiwa wawili, si na mtu mmoja, mimi naenda tuna wawili. Unashika hivi. Anakushikia tu hapa nyuma hivi. Paka nje na wachia mambo msapale kwa mlango nikisema hawa watu wasirudi ndani. Wapole na huko nje. Yes. Unasikiza kama vipi unapenda somo gani ya idhaa? Yangu. Sasa atasikiliza hata mambo ya bongo nilisahau. Sikiza sikiza mwagizi. Yote. Bosi wako ndio wako hapo. Bosi wangu ndio wako pale. Kuna mwingine wa Dwaria hata udhagira karaiko uwi na konika mundie na negodhie kokoma uwi na konika mundie na negodhie kokoma wangeshi mwana nikomosa kwa hiye wangeshi wali mkana kijana waidhaka ni mtu wa aina gani mtukana pale jamaa namna gani ama anakuhandle aje wewe na wafanyakazi wengine? Wadhaka ni mtu mungwana zaidi by the way. Hala chaiyo na ndozi kama wadhaka by the way. Wadhaka ni mtu ambaye anastana. Unajua wadhaka pia naye. Unajua pia ametoka kwa mashida tu kama tu sisi hivi. So unajua kama uko nao kama huna yote ni sawa. Hala ukipigia wadhaka kumwambia wadhaka kweli niko chini. Shughulika na kumwambia tulia basi ndio nakusukumia. Wadhaka mtu anaelewa mashida yenye uko nayo. So inakuanga hivyo. Nzuri. Tumebakisha 2 sasa. Tuko sawa. Tuko town. Jeff, uko na miaka kama ngapi? Ngo 28 years. 28. Yeah. Na umefanya bouncer for how long? I think ni 5 years too. 5 years. Na inakupeleka vizuri, unaipenda. Hiyo kazi iko sawa. Naipenda. Hata mimi naambia vijana wenzangu kujaribu kuingia kazi ya bouncer bado. Yes. Ni wish gani hiyo? Ni ombi gani hilo ambao umekuwa ukiomba yani? Njia zikafunguka tu pap. Unaweza tufanya. Unajua nilikuwa naomba kitambo nikuwe bouncer wa mwanamuziki ama wa kiongozi fulani. Nilikuwa naomba sana kwa maisha yangu hiyo sana. Hadi wakati nilikuwa kutafuta zaidi. Lakini sasa vile kulikuwa na watu wengi sasa tukupatana. Nilikuwa nani kuambia utafutie kazi hata kwa hiyo station yenu hiyo. Kwa Inoro mimi. Sasa tukupatana na wewe. Lakini si mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupatia job sasa. Kabisa. Ule alikuwa mdogo kwanza yangu Bouncer kwanza tulianza na Jeff. Waka. Nilikuwa tumeenda Mugili hapo. Na mimi nilikusupport, ulikuwa umewekwa sijuu huko hapo. Kwa ndani kwa tent ndani. Yes. Jamaa kanitoka nileta kwa mlango akaniambia simama hapa. Hapa. Kana msichana wangu hapa. Msichana analipisha. Yes. Mimi niko hapo kwa mlango. Hiyo sikuwa mkubwa zaidi kama hivi. Yeye ulikuwa 72 kg, ulikuwa mdogo tu. Na nilikuwa kadogo sana. Lakini nilikuwa mrefu. Hata Bouncer alikuwa pale lakini mimi nilikuwa mrefu wa shida. Yule nilifanya nikabahatika zaidi. Yes. So wakati tulitoka hapo ndio kukakaa siku kadhaa kuna rugby ilikuwa hapa Kasarani. Ngetiwa bado nikaambiwa kuna watu wanachaguliwa wakiingia kwa nini kwa kiwanja. Bouncer wa huko. Mimi nikatoka Dagoretti. Yes. Nimeng'ata shati, trouser na koti juu. Na sio sina mwili. Inafika kunapata watu vifua ziko huku. Nauliza yule jamaa tulikuwa nimekuja naye, mimi nitachukuliwa kweli? Mimi nimenyoa Jordan vizuri, kumbe vibati mzuri na kweli Mungu ananionaga bwana. Walikuwa wameangalia kambao. Yes. Sasa ukipita kwa hiyo mbao kama hujaiguza yuko kazi. Sio mkanifika kwa hiyo mbao hivi. Ikaonekana bado sasa mimi nimerefu hata kushinda hiyo mbao. Nikaambia wewe pitia hapa wewe ingia kazi. Nikapatiwa jezi. Yes. Kavaa. So kazi yangu ikaanza tu hivyo bwana. Yes. Good job. Karibu sana. Thank you very much. Ntwalike atumona mulutago Jeff. Jeff ni wakoragwa ale Bouncer kana muragiri wa waida kawaje ni makoreto mena kero na gitumigia atumwitene todo adogire marenda kumenya. Mundu uyu muraihu uyu ni wako. Eh no igwa kwao nene na Korea Western. Viga. No Korea akoreire ne kundu gwetagwo Dagoretti ku guothe. Na angikorwo ni we Jose ni kadenge ndaihu muno jeru. Nyeupe. Nyeupe sana. Nakona anakuanga na Land Rover ingine Land Rover kama na jeshi. Atakumbora hapo ndio boy. Utashokia gather muno. Asante sana. Uko na Facebook? Facebook niko nayo. Unajiita aje? Kuna nyingine anajiita Jeff Bouncer au Dakawajeni. Kuna nyingine anajiita Jeff Njiru. So ukiingia hapo inbox ni wera, muetira iwera. TikTok yangu bado iko anajiita Jeff Bouncer au Dakawajeni. Unaimba hapo, unaimba. Anaimba hapo. Kuna mwingine wa doari tu. Mazingine kadha. Yes. Very good. Twashokia gather muno. Asante sana. Dinabere na kusubscribe dini wa Jeff Kuria YouTube channel. Ina mahida mega. Asanteni. Jeff Kuria TV. Be a champion.